woi. Ada mana mana waktu kundeko? Ada mana lagi? Ada lagi kau. Nanya ada lagi ide jetuli. Ada mana mui? Ada lagi ide jetuli. Shower. We are in Abu Dhabi. Ala demu kateni tuli wagulunya wasi. Hey, we are on the road side. Ero tuwele ngere chibuga chone cha Abu Dhabi. Wakuyeleka view. Yeah. Abu Dhabi boss. Tuwele. Askari katika kuku. Abu Dhabi shawarma. Abu Dhabi shawarma. Sisi ni jana kwa Abu Dhabi shawarma ala ni jasuda. Ziggler. Abu Dhabi shawarma. Nenga jichi diva diva jichi. Yeah. By the way, mtu kidemse chitofu ngatwaye tu sura. Yes, hi guys, welcome back to my channel. My name is Prof. Dominic. If you're new here, please kindly consider subscribing. Do not miss out on the subscription, okay? Yes, as you see, I'm here at City Seasons Abu Dhabi. Yes. Hi guys, how are you? I'm with Mariam Exclusive. So guys, we're here to meet Alan Cruz and Devosh. They've come to stay here for a night in Abu Dhabi. So, tomorrow morning. And tomorrow, they're leaving. So we are waiting to see them. We are here at the reception. You see this, the reception area? It's really very nice. This is Red Box services. If you have, you want the massage, scrub, you see that? You see the waiting area? It is really good. That's your bed. So nice. You see what I'm talking about? Yes. So guys, please don't miss out on this video. We are going to show you Alan Devosh in Abu Dhabi. Yep. Yeah, so let's then wait for them. Why not? We love you. Please subscribe to our channel, guys. Please subscribe, support subscribe. Us. It's the song of every day. Subscribe. Please, kindly. Subscribe by force, by fire. Yes, hi guys. Welcome back to my channel. Guess who's in the background? Mariam Exclusive. Yes, she's none other than Mariam Exclusive. Please go and subscribe to her channel. She is a YouTuber. She's giving us all the gossip in the world in UAE. She is based in Abu Dhabi. Yeah. Guess where we are right now? We are at Alan Cruz and Devosh Hotel. So we've just come to say hi. Yeah, we are right now. Do you know what I'm talking about, guys? Let me show you the place. It's really beautiful. It's so cute. I think this is a 5-star hotel. It's of very course. Elegant. So you can see, this is the inside of the hotel. You see that? There's some people there. I don't know who they are, but let's go and surprise them because we've been told they're in the other side of the room. So they don't know that we are coming. They don't know we are coming. So we are going to surprise them with a very big visit. You know what I'm talking about. Do not touch the dial. Don't go away, please. We love you. So guys, let's go in. We are going right now. Just keep on. Don't go away. Hey guys. Hey. Hey. Ada mana waktu kundeko? Ada mana lagi? Ada lagi kau tu. Nanya ada lagi ide jetuli. Ada mana mui? Ada lagi ide jetuli. Shower. We are in Abu Dhabi. Ala demu kateni jetuli wagulunya wasi. By the way, we are on the road side. Ero tuwele ngere chibuga chone cha Abu Dhabi. Wakuyeleka view. Yeah. Baba ya boss. Askari katika kuku. Abu Dhabi shawarma. Abu Dhabi shawarma. Sisi ni jana kwa Abu Dhabi shawarma ala ni jasuda. Ziggler. Abu Dhabi shawarma. Nenga jichi diva diva jichi. Yeah. Ena, by the way,
mutukide mukisee kitufu nga tubaye tusulasula twasazeewo tujje tukole bajeti ayina okugjamu engatto bajeti z'omukolo omukolo omukolo gwange bambi gutandise okubanga ate gumpuuba essaawa yonna era nga devosha abadde ezimu ku nsonga ezaatuleese wano mu Abu Dhabi kwe kuŋŋaanya kasente anti YouTube zitulaga mbu abasinga otulaba bali nnyo nabakomedinga nnyo mujjekeabudhabi tubawe ku sente naye twali tuiseisemu oba kuiseisemu nazo tunalabira Nenda tusubira. Cause you know Abu Dhabi is a corporate world, yeah. So when you're in corporate world, to expecting up your corporate or maybe your way. Exactly. Nenda mchisusa. Mayo hoja wanotukwesa nyo zino cards ngoja mu hotel. Ngira wingi. Ndio Abu Dhabi. Bambazi watenga na kaita wali. Hapo pia mwete vioma. Guma. Anachukua bidii. Ni kama sponge. Mfali so. Biwome. Hata wabandira. Hapo sikuwa ni muzimanyira. Ni za msai. Ah, ni da. Wali ne wali ya mbele. Nedda temu kisusa te muda ya mugeze let me look at you guys na mugeze ya ndipo shichi nakala ana ni woge tukwenda bwa kabaka ngoja kazi cha watu kana kubatoka ne bambi munjirira mwe sawa sadde wewao ngoja bana nchibagambo nga mugeze laba ala ni blood Ono malaka akola kumbi na masawa. Kasera agerengero kasera. Ibenjogana nabo bakola wasawa sanja kanona. Ade masogera. Divoshi, divoshi. Mama wa sasa. Bane didi jako bomtuze katwa mtade. Bambi. Yako gocho nacho kili chija kugwa mu mpola. Nenga ba sweet, thanks for coming. Banange, thank you so much, guys. Yeah, mama. Wewe si mwalimu amazi chini. Banange, natural amrekera okubani. Mariam mwechikono. Na promoter be Dubai na Abu Dhabi mwitirizo kuwa mwana abandi echikono. Mumutamiza Dubai yakubide mama wenga akaba. Nakubida akaba. Zezi nikusongeza ndesi. Zezi so kumuza tamkoti ya makoti ya so ya ba promoter. Mzee Kampale mba mungkubida munda gabana mbasa kutinga. Mbasa kutinga mba gara nyo kufa. Na yate omwana mwamu kubeye chikokola. Ono omwana ya janga ina sente. Zona zona mozimuli yako. Mbuga manti wakena labadi ya mvoisi. Yakuma musu tuwe dansawa. Ana kisi kula tazo kenda kuleka Dubai no zirwana. Ana kisi kula tazo kenda kuleka Dubai no zirwana. Tebamu kubeye chikokola. Yamu voisi ya kuma sulansawo. Ya sulansawo yokana mzinda alugula ya kena uindis. Banga mba temba kujamwa msimanya Amanda. Amanda mbichiwa, lati ba mwachi kopi agumiroko. Mbani ya ujioke. Ba mwachi kopi agumiroko mbali doko lozambu teba mwimbi takenda mufuna. Nero hachi maria mba mwisamu nye amaso. Sima ndo banda mikanta kwa nange. Amba ya mnaito ina kasente, ito yo chaya chayo wa nani. Ndiyo mwoli mevi ya. Na hiyo nja chukuba, tenga viva nunya. Mabu koli mevi. Siko li mevi. Mamu nja chukuba. Gendo oli mevi. Mari ya mze mkulo nja chukuba. Gendo oli mevi ya. Wama wani waveko, nenga mwani vija. Bami, thank you so much. Mwani ya sumulangu mwuri ya katu nda wangu. Na huko kodongu wano mwabu dhabi.
Semuanya geng-geng, teman-teman, saya nyong. Ini gak bangga. Ini aku, Dominic.